Tutaona hiyo kiherehere na nywele yako kama ya Willy Paul, kama utakuwa Willy Paul ama Willy Paul, Habari Willy Paul afisa. sest. Mzuri. Mimi si afisa, mimi ni security engineer, not that in your diary. Eh, sasa? Ah. Usiniambie undie pep. Nini wewe? Undie pep. Fanya kazi yako. Nikosana na yeye, si alienda kwa wasichana. Sasa utaleta vitu hadi huku badala ya undie umepigia ukasema pep anakuja. Anaitwa pep. Na una heshima anasimama wewe ugeti. Anaitwa pep. Pole pole unachoa polisi. Service simama simama. Simama hapo. Simama hapo. Eh, matamga hapo karibu kwa police station. Asante. Iko sawa? Niko salama. Siku yako ilikuwa aje? Wewe si ni tuende home. Nini unachakachaka? Sasa niongee na ofisa. Kama atalala ndani huyu. Eh, atalala ndani. Kama sasa ndani silali hii au. We, sasa nikuulize, we ni aunti yake, amesema you are the aunt. You know ni vizuri, na unacheka? Ona hii mtu. Amesema mimi ni aunti yake. Oh, eh, amesema, you know nilimwambia. Wewe. We, tulia, unacho ufai kusumbwana na polisi. Keep your mouth shut. Babe. Kocha, simama hapo na usionge, unasikia? Ofisa huyu alisema ati mimi ni mama wa kufua. Sasa leo amesema mimi ni aunti yake. Wewe si aunti yake? Are you the sister or the brother to the father, his father or father? Mimi ni his girlfriend. Wewe ni girlfriend yake? Yes. Kwani uko na miaka ngapi? Ninaelekea 47 sasa. Hawezi kuwa girlfriend. We ni woman friend. Nani mzee? So fanya hivi. Utoe 10,000. Yeah, mutoke na yeye. Kama sio hivyo tumweke ndani, mimi nikurudishe nyumbani. Unachua si vizuri mama kama wewe mrembo namna hii. Eh? Aya, na uko na dimples eh? Wacha nikuonyeshe kitu mtafanya. Nini? Ah, fanya hivi. Ingia. Nani? Cheruyot. Baba acha niende ndani. Cheruyot kucha hotel na hii. Sasa wewe, acha sasa ni deal na yeye. Cheruyot hotel na yeye. Kwanza ako na kierere sana huyo. Make sure ana nini? Ataitana. Wewe. Mfinya kabisa. Umfinya kama vile tulifinya Papu Owino. Pepu unaniacha? Wewe, Pepu nani? Sasa. Ili ni atika za usaba. Wewe. Sasa, according to the constitution, every woman has the right to be protected from abuse, neglect, harmful cultural practices, and violence in the all these things. Unachua amesema ati wewe ni anti mwenye. Anti yake mwenye yako rich. Ni kweli uko rich? Ndipo wanasemaga. Ah, okay. Wanasemaga hivyo. Sasa unaweza nipatia namba yako? Alafu ukiwa wakati unapeleka pesa kwa bank na unahitaji police protection. Utani. Hapa na pesa. Wewe. Nitaku protect. Uyo wakeni afungwe. Afungwe? Afungwe how long? Hata anaweza kufungwa hata mwaka. Afungwe mwaka? Ah, ai bye. Eh, napenda hiyo timpo yake. Unajua polisi ni mwanatamu. Wewe unasema nini huko na polisi? Wewe utalala ndani.